Unazungumza na Khamis Faiz Faraji, mzaliwa wa Mkanjuni, mkazi wa Mkanjuni, Chake Chake Pemba. Changamoto hasa za wastaafu au wafanyakazi wastaafu ni nyingi mno. Na moja ambalo kuwa linalowaathiri hasa wastaafu kwamba wanakotokea kiwango chao cha mishahara kilikuwa ni duni. Kwa hivyo kipato chao wanachokipata baada ya kustaafu vile vile kinakuwa ni duni. Kwa hivyo inakuwa hawana kipato ambacho kuwa kinaweza kikawaendesha ile maisha yao au kikawachukua maisha yao kusubiri ile hatima yao ya kifo. Hili ni changamoto moja kubwa sana. Pili, kwamba serikali kama serikali haijaandaa sera hasa maalumu ya kuwaenzi wale wastaafu kwa yale mema waliyofanya katika kuendeleza taifa hili. Pili, wanataka kwamba mstaafu, kwamba mimi nimetumika niweze kuenziwa. Ile kuenziwa kile kiinua mgongo changu ninachokipata na pensheni yangu niweze kuipata itakaweza kunikidhi mahitaji. Kwa sababu sisi kisiwa cha Pemba, mtu ambaye kuwa ni maskini wa watoto ana watoto 15. Sasa watoto 15 ikiwa mstaafu anapata shilingi 200,500, inakuwa hazimfikishi mahali, ni wiki moja hana. Kwa hivyo maisha yao yanakuwa ni omba omba. Kwa sababu ikiwa tunazungumza matibabu, kwamba inatakiwa kwamba thara examination ya ule mtu mwenyewe mwilini mwake yajulikane matatizo yake. Kwa mfano kama hapa mjumbe aliyepita hapa alisema kwamba anatakiwa afanywe x-ray, anatakiwa patiwe vipimo. Lakini vipimo vinde utaambiwa kwamba hivi havipo Pemba, uondoke usafiri uende Unguja au Dar es Salaam. Sasa uwezo wa kuvihimili vitu vile huna. Sasa kama huna, je, matibabu tumepata bure? Kwa hivyo bado serikali hapa ina changamoto ya matibabu, machangamoto nyingi sana, si kwa wastaafu tu, hata walioko kwenye serikali, vijana, wazee, makamo, watoto, tuna shida. Na yote inapelekea nini? Kwamba ajira, uwezo wa hukumtu ule mwajiri, uwezo wa kuhimili vishindo vile vya maisha, mtu hana. Sasa ikiwa hana uwezo, ina maana hana uwezo wa matibabu. Kwa hivyo sisi tunachukulia kwamba watu wa Pemba unapoumwa, hiyo ni njia moja ya kuelekea kaburini.